Saa 12 kamili saa za Afrika Mashariki, 11 kamili Afrika ya Kati. Hujambo popote ulipo na karibu. DW Habari za Ulimwengu. Mimi ni Bruce Amani. Kwanza muktasari. Iran yatishia kufunga kabisa mlango bahari wa Hormuz huku vita vya Mashariki ya Kati vikiendelea. Mkuu wa shirika la nishati la kimataifa aonya kuwa uchumi wa dunia uko katika tishio kubwa. Na idadi ya watu waliokufa kufuatia mvua kubwa nchini Kenya yafikia 81. Habari kamili. Arad, Israel. Marekani na Iran zimetishia kushambulia miundombinu muhimu wakati vita katika Mashariki ya Kati ambavyo vipo wiki yake ya 4 vikiyaweka maisha ya watu hatarini kote katika kanda hiyo. Iran imesema mlango bahari wa Hormuz ambao ni muhimu kwa usafirishaji wa mafuta na bidhaa nyingine utafungwa kabisa mara moja kama Marekani itatekeleza kitisho cha Rais Donald Trump cha kushambulia mitambo yake ya umeme. Trump alitangaza Jumamosi usiku muda wa mwisho wa saa 48 kwa mlango huo kufunguliwa. Viongozi wa Israel walitembelea moja ya jamii mbili za kusini karibu na eneo la siri la utafiti wa nyuklia lililopigwa na makombora ya Iran Jumamosi jioni, huku watu wengi wakijeruhiwa. Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu alisema ni muujiza kwamba hakuna mtu aliyeuawa. Nalo kundi la Hezbollah linaloungwa mkono na Iran lilidai kuhusika na shambulio la anga lililomuua mtu mmoja kaskazini mwa Israel. Rais wa Lebanon Joseph Aoun amesema hatua ya Israel kuyalenga madaraja kusini mwa nchi hiyo ni maandalizi ya jeshi kuanzisha uvamizi wa ardhini. Sydney. Mkuu wa shirika la nishati la kimataifa IEA Fatih Birol amesema kwamba uchumi wa dunia uko chini ya tishio kubwa kutokana na mgogoro wa nishati unaosababishwa na vita vya Mashariki ya Kati, akionya kwamba hakuna nchi itakayokwepa athari zake. Akizungumza katika hafla ya waandishi wa habari katika mji mkuu wa Australia, Birol aliulinganisha mgogoro wa sasa wa nishati na ule wa miaka ya 1980 na athari za uvamizi wa Urusi dhidi ya Ukraine mwaka wa 2022. Mkuu huyo wa IEA amesema kiasi ya vituo 40 vya nishati vimeharibiwa kwa kiasi kikubwa katika Mashariki ya Kati kutokana na vita katika eneo hilo. Amesema mambo yalivyo sasa ni kuwa kuna migogoro miwili ya mafuta na mmoja wa gesi ambayo imeunganishwa pamoja. Birol amesema anatumai kuwa hali hiyo itatatuliwa haraka iwezekanavyo, akiongeza kuwa IEA inashauriana na serikali za Asia na Ulaya kuhusu kutolewa kwa hifadhi zaidi ya mafuta kama itahitajika. Mataifa wanachama wa IEA walikubaliana Machi 11 kutoa mapipa milioni 400 ya mafuta kutoka kwenye hifadhi za kimkakati ili kupambana na kupanda kwa bei za mafuta ghafi duniani. Washington. Rais wa Marekani Donald Trump amesema atawatuma leo Jumatatu maafisa wa uhamiaji na forodha ICE kuwasaidia wafanyakazi wa idara ya usalama wa uchukuzi katika viwanja vya ndege vya Marekani TSA. Siku ya Jumamosi, Trump alitishia kuwapeleka maafisa wa ICE kwenye viwanja vya ndege Jumatatu ikiwa wabunge wa Democratic hawatakubali mara moja kufadhili shughuli za usalama wa viwanja vya ndege. Kufungwa kwa shughuli hizo ni matokeo ya mzozo kuhusu ufadhili wa Wizara ya Usalama wa Ndani ambayo ndio shirika linalosimamia idara za TSA na ICE. Maafisa wa uhamiaji hawajafunzwa mahususi kwa ajili ya usalama wa viwanja vya ndege ambao hufanywa na idara ya TSA. Idara hiyo ya usalama wa uchukuzi ina wafanyakazi 65,000 wakiwemo maafisa 50,000 wa usalama wa viwanja vya ndege. Idara ya uhamiaji na forodha imekuwa na jukumu muhimu katika msako mkali wa uhamiaji unaofanywa na utawala wa Trump. Ni taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Nairobi. Mvua kubwa iliyosababisha mafuriko nchini Kenya imewaua watu wasiopungua 81 mwezi huu. Hayo ni kwa mujibu wa mamlaka za nchini humo, huku mvua ikiendelea kunyesha sehemu nyingi za nchi. Katika eneo la magharibi mwa nchi liloathiriwa kwa kiasi kikubwa, wakazi walipambana kwenye maji ya mafuriko na kuhamishwa kwenye boti zilizojaa watu. Mafuriko ya ghafla yalifunika vijiji katika kaunti ya Kisumu na kuharibu takriban ekari 3,000 za mashamba yaliyokuwa na mazao. Zaidi ya familia 3,000 zimelazimika kuhama makwao katika jamii ya Nyakach, huku baadhi zikihifadhiwa katika vituo 8 vya uokoaji,
huku maji yanayoongezeka kutoka mto Mirui unaofurika yakiendelea kutishia eneo hilo. Berlin. Mshambuliaji wa Ujerumani Dennis Undav alifunga mabao mawili na kutengeneza jingine, wakati Stuttgart waliwafunga Augsburg 5-2 jana na kusonga hadi nafasi ya 3 kwenye jedwali la Bundesliga. Ushindi huo umewapa Stuttgart pengo la pointi 3 dhidi ya nambari 4 RB Leipzig. Katika mechi nyingine, Mainz iliendeleza safari ya kujiondoa eneo la mkia na kufika nafasi salama za katikati mwa jedwali kwa ushindi wa 2-1 nyumbani dhidi ya Eintracht Frankfurt. Sasa wako nafasi ya 11 katika Bundesliga, pointi 6 juu ya eneo la mechi ya mchujo ya kushushwa daraja. Mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn. Mimi ni Bruce Amani, baki nasi. DW makala yetu leo. Katika hatua yake kujimarisha katika sekta ya utalii duniani, mamlaka visiwani Zanzibar imefungua milango mipya kwa kuanzisha kile kinachojulikana kama utalii halali, ambao unataja kwa na mafungamano na historia ya dini. Kwa hiyo kila watalii wanavyoona upendo ambao Zanzibar tunao, namna kujumuika kwa pamoja, hali ya chini, hali ya juu, manake pia mtalii anahapasika kuja kuona upendo ambao tulio nao katika hichi kisiwa chetu cha Zanzibar. Utalii halali ambao wanasema unafuata misingi ya haki na kutokuwa na mizengo yoyote, unalenga kuwavutia watalii kutembelea visiwa hivyo na kuona maeneo ambayo historia yake ina uhusiano mkubwa na masuala ya dini. Utalii kama huu umekuwa ukishuhudiwa pia katika maeneo mbalimbali duniani, ikiwemo huko Jerusalem, Vatican, Morocco na hata Uturuki, ambako watalii hutembelea na kujionea masuala yenye kukumbusha matukio na historia za kidini. Lakini hapa Zanzibar pia tuna vivutio vingi sana ambavyo vina michambuko kutokana hivi na dini, kutokana na watu walikuja hapa kueneza dini, shekhes, scholars tofauti. Naam, karibu msikilizaji katika makala yetu leo kutoka DW ambayo inatupia jicho aina mpya utalii unaohusisha masuala ya utamaduni na dini visiwani Zanzibar. Mimi ni wako wa kawaida George Njogopa. Karibu hadi mwisho. Utalii ni moja ya nguzo muhimu katika uchumi wa Zanzibar na sehemu kubwa ya mapato yake yanatokana na sekta hii ya historia kubwa. Kwa mujibu wa takwimu kutoka mamlaka zinazohusika na sekta hiyo, mnamo mwaka 2025 pekee visiwa hivi vilipokea zaidi ya watalii 900,000. Idadi hiyo inatarajia kuongezeka katika miaka ijayo kutokana na mipango inayolenga kuboresha na kutanua miundombinu usafiri. Wakazi wengi visiwani humo wanaona kwamba kuwepo kwa mazingira rafiki pamoja na utulivu wa kimazingira ni moja sababu inaendelea kuwavutia wageni wengi kutembelea visiwa hivyo vya Zanzibar. Kuhamasisha kwamba Wazanzibari wamejawa na upendo. Kwa hiyo kila watalii wanavyoona upendo ambao Zanzibar tunao, namna kujumuika kwa pamoja, hali ya chini, hali ya juu, manake pia mtalii anahapasika kuja kuona upendo ambao tulio nao katika hichi kisiwa chetu cha Zanzibar. Kwa hiyo Zanzibar ni nchi ambayo yenye amani, kwa hiyo watalii wanavutika kulingana na tunavyoishi. Katika juhudi za kuimarisha sekta ya utalii, hivi sasa mamlaka imeanzisha mpango mpya wa kusukuma mbele ajenda ya utalii mpya unajulikana kama utalii halal, neno ambalo huenda ni geni masikioni mwa wengi, lakini ukweli wa mambo ni kwamba aina hii ya utalii imekuwa mtaji mkubwa katika maeneo mengi duniani. Baadhi ya maeneo ulimwenguni yanaona kwamba utalii wa aina hii ni kama kielelezo cha kukumbusha jamii kuhusu kule ilikotoka na hatima yake katika siku zijazo. Zanzibar inasema kupitia utalii halali na kusudia kufika mbali, hasa ikitambua kwamba mambo yanayofungamana na historia pamoja na ustaarabu wa kidini bado yapo visiwani humo. Kulingana na katibu mtendaji wa kamishna ya utalii visiwani Zanzibar, Arifu Aba, mamlaka visiwani humo inakusudia kufikisha mbali zaidi utalii huu, ingawa safari yake ya kufika kileleni cha mafanikio bado ni ndefu. Mimi binafsi tunaliunga mkono sana, na sasa hivi na ningependa kushukuru sana serikali kwa kuwa serikali imeweza kuona kwamba kuna fursa kwenye suala la halal tourism, kwa vile tunaona kwamba kuna watu wengi sana wanaenda kama miji ya Vatican, wanaenda miji kama wanaenda Jerusalem, lakini hapa Zanzibar pia tuna vivutio vingi sana ambavyo vina michambuko kutokana hivi na dini, kutokana na watu walikuja hapa kueneza dini, shekhes, scholars tofauti. Kwa hiyo sasa hivi tumeanza kutangaza swala zima la halal tourism. Kwa kawaida Zanzibar ni kisiwa kinachotaja kuwa na vivutio vya aina nyingi ambavyo wapelekea wageni wengi kutoka mataifa mbalimbali ulimwenguni kuja visiwani humo kwa ajili ya kushuhudia kwa macho yao.
Ukiukakanda utalii halal, kisiwa hiki pia ni maskani ya aina nyingine ya utalii, ikiwemo ule unahusisha magofu ya kale na utamaduni wa wakazi wake. Mkazi aliyefunga safari kutoka bara na kwenda Zanzibar kwa ajili ya kujionea hali ya mambo anasema kwamba cha kusema kwamba kuna vitu vikubwa na vizuri katika nchi yetu na hususan Zanzibar na hususan hapa Unguja ambavyo watu wa nje wanakuja, sisi watu wa ndani hatujui. Mimi binafsi napanga kwamba baada ya safari hii itabidi nirudi na familia yangu kwa ajili ya mambo makubwa sana haya ya Zanzibar. Kama ulivyoona tulipoanza pale kwenye soko la utumwa, tulivyoona jinsi bahari ambavyo walikausha bahari hiki. Kwa ufupi sana ni kuomba watu waje. Zanzibar ni kuzuri, kuna maeneo mengi mazuri, historia imesheheni, historia ya nchi hii, historia ya taifa hili. Utalii unaoharibu mazingira umekuwa ukipigwa vita karibu kote duniani, na mamlaka zinazohusika na eneo la ukuzaji utalii zinasema jambo hilo linatulia mkazo zaidi visiwani Zanzibar. Wengi wanasema mazingira ndiyo nguzo muhimu ya kuweza kuendeleza utalii halali, na kwamba mazingira asili na utamaduni wake ndio mwelekeo unaosukuma watalii wengi kufunga safari kuja kujionea. Mkazi ambaye ni muumini mkubwa utalii unaokuza mazingira anaamini kwamba bila kutilia mkazo eneo la uhifadhi wa mazingira itakuwa vigumu mno kusukuma mbele ajenda hii ya utalii halal. Tunaweza tukatunza mazingira, tukatunza majengo yetu, tukatunza vifaa vyetu vyote kwa ujumla ili tuweze kutengeneza miundombinu mizuri katika maeneo yetu. Lakini vile vile nimeona kwamba bado tunao uasilia wetu tunautunza, na kwamba na tumeona vile vile hakuna mtu ambaye anaruhusa kuweza kubomoa, labda ufanye tu marekebisho. Kwa kweli inapendeza sana na ni kivutio kikubwa sana kwa kweli. Mazingira haya yasiharibiwe, yani waendelee kuweka mfumo huu ambao uliokuwepo. Huwezi kutoa milango iliyokuwepo uweke milango mipya ya kisasa, tunakuwa tunaharibu madirisha hali kadhalika. Kwa kweli ni kitu kizuri sana. Kama sehemu ya kudumisha utamaduni na historia yake, utalii halali ni sehemu inawezesha familia kukusanyika pamoja ili kutafakari na kupata fursa ya kusambaza upendo kwa ndugu na jamaa. Mambo kama hayo yanadhihirika zaidi wakati wa mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambako waumini hukusanyika pamoja kwa ajili ya kupata futari na nasaha kutoka kwa viongozi wa dini. Katika kipindi cha mwezi wa Ramadhani mwaka huu, zaidi ya waumini 15,000 walikusanyika katika uwanja wa Amani Zanzibar wakifuturu pamoja. Tukio hilo linatajwa kuvunja rekodi iliyowekwa awali nchini Ethiopia ambako watu 7,000 walikusanyika pamoja. Rais wa Zanzibar Hussein Mwinyi aliliita tukio hilo kuwa ni la aina yake, akisema kitendo hicho kinasukuma mbele ajenda ya uimarishaji wa amani ambayo ndani yake hukuza utalii ikiwemo utalii halal. Kwa kweli jambo kama hili halijapata kutokea. Kwa hivyo tunamshukuru Mungu kwa kutuwezesha. Kwa hivi sasa Zanzibar imeanzisha safari ya kutangaza zaidi utalii halali, ikitarajia kwamba katika siku za usoni itakuwa kinara katika sekta hii. Arifu Aba ambaye ni mtendaji wa kamisheni ya utalii anasema licha aina hii ya utalii kuwa ni mpya visiwani humo, hiyo haimaanishi safari ya kuelekea kilele cha mafanikio itaishia njiani. Kusema la kweli, kwa vile hili ni zao ambalo ni jipya, ni mpaka sasa hivi tumekuwa tukitoa elimu, na vitu kama hivi na matukio kama haya tunayafanya mahsusi ili tuweze kuendelea kutoa elimu, lakini mpaka sasa hivi tumepata feedback nzuri sana kutoka kwa jamii. Naam, ni safari mpya ya kuelekea kusukuma mbele utalii unaojulikana kwa jina la utalii halali visiwani Zanzibar, utalii ambao pia unataja kwa natija kubwa katika maeneo mengi duniani. Na mpaka hapo basi makala yetu leo kutoka DW haina la ziada, mbali ya kutokea mafanikio mema popote ulipo. Umekuwa nami George Njogopa, mpaka wakati mwingine na mara nyingine, kwaheri ya kuonana. DW Vijana Tugutuke.
Hujambo msikilizaji wa DW popote pale ulipo, karibu sana katika kipindi hiki cha Vijana Tugutuke, kipindi ambacho kinakupa nafasi ya kuweza kusikia mawazo ya vijana kutoka maeneo mbalimbali duniani. Leo na kukaribisha kutokea hapa makao makuu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, Arusha, Tanzania. Nipo na vijana ambao ni wanufaika wa shirika la Elimu Foundation, na vile pia kuna mkurugenzi hapa. Leo tutazungumza kuhusiana na mafanikio ya shirika hili hasa katika kuwasaidia vijana. Utasikia mengi na kuahidi. Ungana nasi, mimi ni Veronica Natalis, lakini kwanza nikupe nafasi ili uweze kusikiliza majina ya vijana ambao nimewaalika hapa katika Vijana Tugutuke. Mimi naitwa Moses Ngereza, ni mkurugenzi mwanzilishi mwenza wa shirika la Elimu Foundation. Asante sana mkurugenzi, tutarudi kwako baadaye, lakini kuna dada hapa. Kwa majina naitwa Sofia Samuel, ni mwanafunzi wa diploma maendeleo ya jamii. Asante sana Sofia. Kuna mwingine hapa? Asante. Kwa majina naitwa Elizabeth Daniel, ni mwezeshaji kutoka Elimu Foundation. Kwa majina naitwa Namayani Molel, ni afisa masoko. Nimesikia hilo jina nikakumbuka huko kwenu mnasalimiana Suwai, au mimi nakusalimiaje wewe? Suwai au Takwenya. Takwenya. Msikilizaji, ni kutoka jamii ya Maasai na Mayani huyo, na hao ndio vijana ambao niko nao hapa katika kipindi cha Vijana Tugutuke. Na tuanze na mkurugenzi. Mwanzo umesema ni mwanzilishi mwenza wa shirika la Elimu Foundation. Lilianza lini hasa? Elimu Foundation ni shirika ambalo lilianza mwaka 2022 na shirika letu limejikita zaidi kuwahudumia makundi matatu ya watu ambao ni vijana, wanawake na watoto. Kwa nini lilianzishwa? Elimu Foundation ilianzishwa ikiwa na lengo kuu la kuhakikisha kwamba linafungua fursa kwa ajili ya elimu kwa wote, hasa likilenga jamii ambazo ziko pembezoni, ambazo zina changamoto ya kupata elimu kwa ubora. Na kwa hivyo limefanya program nyingi, ikiwemo program hususan ya Ndoto Scholarship Fund ambayo imejikita zaidi katika kutafuta rasilimali za kuwawezesha kuwasomesha hasasa wanawake. Sawa, asante sana kwa maelezo hayo mkurugenzi, nitakurudia tena baadaye. Sofia, umesema unasoma maendeleo ya jamii ngazi ya diploma. Upo hapo chuoni Elimu Foundation? Mimi ni miongoni wa wanufaika wa Ndoto Scholarship Funds ambao wamenisaidia niweze kutimiza ndoto zangu za kuwa mwanajamii, yani maendeleo ya jamii. Tusimbie kidogo kuhusu wewe. Nini kilikusababisha changamoto gani ambazo umezipitia katika masomo yako, labda kuanzia shule ya msingi, sekondari? Ni kutokuwepo na baba, ni uwepo ule wa kuwepo na mzazi mmoja. Hiyo imesababisha mimi niweze kupambana, niweze kufaulu. Ndio maana nikaomba Ndoto Scholarship Funds ili niweze kuendeleza elimu yangu, niweze kusaidia na wale ambao wako nyuma yangu. Kuna watu wangapi nyuma yako ambao wanakutazama? 3. Sawa, nitakurudia baadaye. Eliza, tusimbie na wewe ilikuwaje mpaka ukafahamiana na shirika la Elimu Foundation? Umetoka wapi? Shirika la Elimu Foundation nimelifahamu, nilikuwa napita mtandaoni, nikakuta hilo shirika la Elimu Foundation, nikakutana na masuala ya fund, hiyo Ndoto Scholarship Fund, nikaomba yani tuseme mafunzo kwa vitendo, nikaomba field hapo, tukapata mradi pia wa kijana na malengo. Sasa nikaanza kufacilitate kuhusu hiyo kijana na malengo, maana vijana wengi wanaishi bila malengo. Kwa hata leo ukikutana na kijana ukimuuliza malengo yako ni yapi, anaishi bila malengo. Wewe malengo yako ni yapi? Malengo yangu, I wish siku moja nije kuwa mfanyabiashara mkubwa. Asante sana Eliza. Msikilizaji, kama ndo kwanza unajiunga na sisi, hii ni idhaa ya Kiswahili ya DW. Mimi ni Veronica Natalis, nipo na Sofia, Eliza na Mayani pamoja na mkurugenzi Ngereza, na tunajadili kuhusiana na mafanikio ya shirika la Elimu Foundation kwa vijana hapa Arusha, lakini pia na maeneo mengine ambayo yanawafikia. Sasa kuna dada anaitwa Namayani hapa, umemsikia mwanzo akijitambulisha. Mambo vipi? Poa. Kuhusu shirika la Elimu Foundation, naifahamu kwa undani zaidi. Ni shirika ambalo linadili na masuala ya kuwasaidia jamii kwa ujumla. Pia kupitia Elimu Foundation, mimi ni mnufaika. Kwa nini nasema nimenufaika kwenye hilo shirika? Wameweza kunipa scholarship, nimesoma. Kwa sababu kwanza mimi ni mtu niliotokea jamii la Kimasai. Kwetu sisi kule wa Masai hatuamini kuhusu swala la kusoma kwa watoto wa kike. Pale mwanafunzi unaweza ukao labda unaenda machungani, au wanaamini kwamba unaweza ukaolewa na mzazi akaletewa ng'ombe, ndo anachoamini tu, lakini kuhusu masuala ya shule hawaamini hicho kitu. Kwa hiyo ni hatua gani ambazo ulizipitia sasa katika kuifuata elimu mpaka hapo ulipofika? Ilikuwa ni Instagram. Kama nimeingia Instagram nikakuta hilo shirika na nilikuta kwamba wanatoa scholarship ya kuwezesha tuseme watu wasiojiweza.
Baada ya hapo nikawa nimeapply na wao ndio wamenifanikisha hadi hapa nilipo. Umesoma mpaka ngazi gani? Nimesoma hadi degree Tourism and Hospitality Management. Mkurugenzi amenong'oneza hapa kwamba unafanya kazi sasa hivi. Unafanya wapi? Nafanya pale Noble Trust College. Ni afisa masoko. Wow. Hongera sana na Mayani. Nirudi tena kwa mkurugenzi. Mwanzo ulisema kwamba wewe ni mkurugenzi mwenza. Ina maana kuna watu ambao unashirikiana nao. Ni kina nani? Shirika hili tumeanzisha, tuko watu 4. Kuna wanawake 2, mmoja anaitwa Eva Carol na mwingine anaitwa Suvat Kivuyo, pamoja na kijana anaitwa Pray God Martin. Kwa hiyo hawa ndio ambao tulikutana, tukaona kwamba tuna mawazo yanayofanana, na kabla ya hapo kila mmoja alikuwa akiwa na programs tofauti anazozifanya kusaidia makundi haya matatu. Katika mchanganyiko wetu kuna wengine walikuwa na dili na wamama, wengine walikuwa na dili na watoto, na wengine walikuwa na dili na vijana, lakini baadaye tukaja tukaona kwamba tatizo ambalo tunajaribu kuhangaika nalo linahusiana. Tunapoelekea tamati, unafikiri kwamba changamoto kubwa hasa za vijana ni zipi? Kwa sababu shirika lenu limekuwa likifanya kazi moja kwa moja kutazama changamoto za vijana kama walivyoeleza hapa. Unafikiri ni mambo gani ambayo yanaweza kashughulikiwa kwa undani zaidi kuhusiana na vijana? Vijana ni kundi ambalo ukimwagia petroli kidogo linalipuka, na tumeona sehemu nyingi duniani ikiwepo Tanzania kwamba ni changamoto kubwa. Kwa hiyo nadhani vijana ni watu ambao wanahitaji kuangaliwa, kuwezeshwa, kuangalia zaidi sera zinazoweza kuwezesha vijana. Kwa mfano sasa hivi kama kijana ametoka chuo, amesoma, amemaliza na elimu ya kutosha. Je, kwa mfano hizi taasisi za kutoa mikopo ni kwa namna gani zimeweka sera rafiki ambayo itawezesha vijana? Ukienda benki kukopa fedha, utambua tunahitaji collateral, tunahitaji mali ya kuwekeza kuhakikisha kwamba ni dhamana ya mkopo. Asante sana mkurugenzi, labda haraka tunaelekea tamati. Sofia, unapenda kuambia nini vijana wengine ambao pengine hawajafikia ndoto zao kama ambavyo umefika na wanakatishwa na changamoto mbalimbali? Inaweza isiwe kama za kwako, lakini kuna changamoto zingine ambazo zinawakwamisha kufikia malengo yao. Ni kauli gani ambayo ungependa kumpa kijana naye kusikiliza kwa sasa? Wasikate tamaa, kwa maana mtu ukiwa umekata tamaa na kufanya udidimie chini, ila ukiweka juhudi juu ya kitu unachokitaka na kufanya ongeze juhudi ili kupata kile kitu unachokihitaji. Eliza, umezungumzia sana swala la vijana kuwa na malengo. Wewe kauli yako kwa vijana ambao nakusikiliza sasa ni ipi? Kwanza ni nukuu kauli yetu inayosema hakuna cha kunizuia isipokuwa mimi, I am unstoppable. Kwa hiyo ni kauli mbiu. Yes, ni kauli mbiu. Hakuna cha kunizuia isipokuwa mimi. Yeah, I am unstoppable. Sasa huo ndio ushauri wako kwa vijana. Wasikate tamaa, maana ukishaamua wewe kuweka malengo, hakuna kitakacho kuzuia isipokuwa wewe. Asante. Tumalizie na Mayani hapa. Unapenda kumwambia nini kijana ambaye anakusikiliza sasa hivi? Umetupa simulizi yako, ina mafanikio mengi mazuri. Ulikata tamaa lakini bado ukaendelea, na sasa wewe ni mfanyakazi. Unamwambia nini kijana ambaye anakusikiliza? Hata kama unatokea kwenye jamii ambao hawaamini katika elimu, usikate tamaa. Kila kitu kinawezekana pale ukijiwekea maamuzi mwenyewe. Msikilizaji, ni vijana hao kama ulivyowasikia kwamba hakuna ambacho kinaweza kumzuia kijana isipokuwa kijana mwenyewe. Akiamua kutofikia malengo, basi ameamua. Kwa hiyo kazi inabaki kwa kijana na sio mtu mwingine yote. Na hicho ndio kipindi cha Vijana Tugutuke. Nikukumbushe majina ya vijana ambao nimewalika hapa katika Vijana Tugutuke kwa leo. Nilikuwa na mkurugenzi wa shirika la Elim Foundation, mkurugenzi mwenza huyu anaitwa Moses Ole Ngereza. Nimekuwa na Sofia, nimekuwa na Elizabeth pamoja na Mayani. Mimi ni mtangazaji wako Veronica Natalis. Na kuaga mpaka wakati mwingine tena. Kwaheri kwa sasa. DW Jukwaa la Manufaa. Introduction. Ni muda mwingine mzuri kwako msikilizaji wa kuyatoa yako ya moyoni, yakiwemo kero, ushauri na hata pongezi pale panapostahili kuhusu masuala mbalimbali ya jamii inayokuzunguka. Ni katika toleo hili fupi la Jukwaa la Manufaa. Ninayeliongoza naitwa Angela Mdungu, na kusihi usiondoke. Number one forever. Yeah. Ni wawe mutungura, iyo ngubuze ndahangaika. You're my lover, my only one. Sinabona wakusimbura. Burudani hiyo inayoitwa Ntakibazwa kutoka kwa DJ Pius akishirikiana na Jose Chameleone inampa nafasi mwanajukwaa wa kwanza anayeshiriki nasi kwa njia ya simu. Okay, sawa. Naitwa Januari Nzanaki, natokea Nyakagomba Geita huku.
Tanzania. Yaani mimi kero langu ni moja tu. Kero yangu ni kuomba wale wanawake wanajifungua watoto na kuwatupa misaloni, tabia hiyo sio nzuri, waache mara moja. Maanake kama wao wangetupwa wasingeonekana kwa dunia hii leo. Asanteni DW. Asante sana mdau, umesikika. Deogratius Wandi, unapatikana Sumbawanga hapo Mlanda B. Wewe unawaasa vijana wenzako waachane na starehe kwa kufanya mambo hatarishi. Badala yake wajihusishe na masuala yenye manufaa yanayoweza kuwanufaisha hapo baadaye, mfano kilimo na biashara, ili kupata pesa kwa ajili ya kuzilea familia zao. Namuona jukwani Oscar Silidion, mwenyekiti wa Kitobo Muleba, Kagera, Tanzania. Unasema nalipanda jukwaa la manufaa kumshukuru mwekezaji aliyewekeza katika kitongoji cha Kitobo, Shakira Yahaya Kietema almaarufu Dangote, kwa ushirikiano mkubwa wa kimaendeleo anaoendelea kuonesha ndani ya kitongoji chetu. Anayefuata jukwani si mwingine bali ni Kibanzi Haruna wa Dodoma, Tanzania. Anaonekana mwenye masikitiko sana. Kulikoni? Anasema wanaume hasa waliotengana na wenzi wao wananyanyasika sana kijinsia kwa wazazi wenza pindi wanapotaka kutoa huduma na kuwa karibu na mtoto au watoto wao. Wanakutana na vipingamizi vingi kutoka kwa wazazi wenza, na hili linawafanya wazidi kuwa mbali na watoto wao. Anasema naiomba mamlaka husika ili zingatie hilo, ili wanaume nao wapate nafasi ya kuwahudumia watoto wao kikamilifu. Safi kabisa, umesikika mdau. Namuona sasa Innocent Judika Kileo wa Ukundi Transport Nzega hapo Tabora. Unasema naiomba serikali, bodi ya ligi na shirikisho la soka nchini Tanzania TFF kuuponya mpira wetu, kwani kumekuwa na mambo mengi ya kutia aibu. Bingwa wa ligi anapendelewa sana, adhabu zimekuwa na upendeleo, hazilingani, na kuna wasiopewa adhabu kama wengine. Naelekea kwake Sylvester Francisco Baba Felicia, mkazi wa Kakoma Muleba, Tanzania. Unasema nalipanda jukwaa la manufaa kwa kuiomba serikali wilaya ya Muleba mkoa wa Kagera watuweke wazi kijiji cha Kakoma ni sehemu ya makazi au sehemu ya wekezaji, kwa sababu hadi leo hatuelewi nini kinaendelea. Watu wanafukuzwa bila mpango, mara yanatengwa maeneo ya magereza, na watu wanaofukuzwa wanaachwa njia panda bila kuelekezwa wapi waende. Mengi yanazungumzwa, lakini hakuna kiongozi wa juu aliyejitokeza kuja kututoa wasiwasi. Naomba kama viongozi wa wilaya wanasikiliza kipindi hiki, watoe majibu, watutoe wasiwasi. Sylvester Francisco, ujumbe wako nimeupeperusha kama ulivyouandika. Naye Elisha Mazoya wa Mwanza, Tanzania, yuko jukwani kuzungumzia uharibifu mkubwa wa miundombinu ya barabara. Uharibifu huu unaleta maswali mengi ya kwa nini jambo hili limekuwa gumu kutatuliwa na mamlaka husika. Hali hii inasababisha malalamiko mengi na wananchi kukosa huduma muhimu ya kupitisha mahitaji mbalimbali.